kipindi chetu hiki cha mwaka wa kiliturujia ambazo ndani yake basi tunakuwa tunazungumza, tunafundishana na kujadili pamoja juu ya mada mbalimbali juu ya imani yetu Katoliki. Basi nikukaribishe tuanze kwa sala, na kama ambavyo tumeshatangulizwa ni kwamba tunatafakari au tunaendelea kutafakari juu ya Bikira Maria mtakatifu katika mpango wa wokovu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, katika vipindi ambavyo vimepita katika kuendelea kueleza mada hii juu ya mama Bikira Maria katika mpango wa Mungu wa wokovu, tulisisitiza na kukumbusha kwamba swala hili la mpango wa wokovu ni swala la kimungu na si wazo la mwanadamu, na kwamba Mungu tangu Agano la Kale, baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, basi ameandaa nafsi mbalimbali ambazo kwa kweli utimilifu wake unakuja kudhihirika katika Agano la Kale, na kumekuwa kuna ishara mbalimbali, vitu mbalimbali ambavyo unaona kabisa ukiviangalia katika Agano la Kale, unaona utimilifu wake upo katika agano jipya. Na hivyo kwa mama Bikira Maria tuliona wanawake mbalimbali ambao basi wameandaliwa kwa maisha yao, kwa mfano wao na kwa nafasi yao katika taifa la Israeli, basi hao wamekuwa wakiandaa utimilifu katika nafsi ya mama Bikira Maria. Na tuliona ni namna gani utimilifu huu unaonekana, namna ambavyo Agano la Kale ulifanyika lakini unatimia katika Agano jipya. Kama mnakumbuka, tulieleza hatua mbalimbali na tukaanza sasa kuangalia mambo ya moja kwa moja yanayohusu maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, maandalizi yake ya kuzaliwa na namna ambavyo ilivyotabiriwa katika Agano la Kale na ambavyo imetimilika katika Agano jipya. Tuliangalia juu ya salamu aliyosalimiwa Bikira Maria mtakatifu wa Nazareti, kwamba malaika Gabrieli alipomsalimia mama Bikira Maria, salamu iliyojaa neema, katika Injili ya Luka sura ya kwanza ya 28 mpaka 30, tunaona kabisa tayari hiyo salamu ilishaanza katika Agano la Kale, katika kitabu cha nabii Sefania sura ya 3 aya 14 hadi ya 17. Lakini pia tukaona kwamba huyu Masihi ambaye anayekuja kuzaliwa anatoka ukoo wa Daudi, na ndio maana malaika Gabrieli alimwambia Maria juu ya kwamba atatoka, ufalme wake hautakuwa na mwisho, yeye ndiye atakayetawala, atakaa katika kiti cha baba yake Daudi, katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 32 mpaka 33, ambayo hiyo ilishatanguliwa tayari katika Agano la Kale, kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya ya 12 mpaka aya ya 16. Lakini pia tukaje tukaangalia hatua nyingine ambayo ni asili ya kuzaliwa Yesu na chanzo chake. Chanzo chake ni kwamba ni uwepo wa Mungu na ushiriki wa Mungu, kwa sababu anakaa kati yetu, anakaa pamoja nasi. Kumbe alianza ndani ya tumbo la mama Bikira Maria na baadaye anaendelea kukaa nasi katika neno lake, lakini zaidi katika Ekaristi takatifu tunapomtunza ndani ya tabernakulo. Kwa hiyo hii ilitanguliwa tayari katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 40 aya ya 32 mpaka aya ya 36, na hapo tunaikuta sasa katika utimilifu wake Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 34 mpaka aya ya 35. Sasa leo tunaanza kuangalia hatua nyingine, hatua ya pili baada ile salamu ya malaika. Hatua ya pili ni Bikira Maria kumtembelea Elizabeti. Tukifuatilia vizuri, Bikira Maria anapoenda kumtembelea Elizabeti,
ile familia ya Zakaria na Elizabeti pamoja na Yohane ambaye tayari alikuwa ndani ya tumbo la mama Elizabeti. Basi anapofika pale tunakumbuka kwamba yale maneno ya kustajabia. Na hivyo tuanze kusoma injili hii ya Luka sura ya kwanza aya 42 mpaka 45. Tukianzia aya 39 tunapata ujumbe kamili wa mama Bikira Maria kumtembelea Elizabeti. Aya 39 mpaka aya 45. Basi Mariamu akaondoka siku hizo, akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Na heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ukiangalia sehemu hii ya maneno kwa kweli ina utangulizi wake tayari katika Agano la Kale, kwamba haya maneno anayosema Elizabeti akiangazwa na Roho Mtakatifu ni utimilifu tayari, ni utimilifu unaodhihirika kabisa kwamba yale yaliyosemwa katika Agano la Kale yanatimilika katika Agano Jipya. Tukianza na kitabu cha Waamuzi sura ya 5 aya 24. Kitabu cha Waamuzi sura ya 5 aya 24, basi tunapata mfanano wa maneno hayo ambayo kweli yanaonyesha ni utimilifu kwa mama Bikira Maria. Kitabu cha Waamuzi sura ya 5 aya ya 24. Basi maneno haya tunayasoma hivi: atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote, mkewe Heberi Mkeni, atabarikiwa kuliko wanawake wote Hemani. Kwa hiyo unaona katika kitabu hiki cha Waamuzi sura hii ya 5 aya 24, haya maneno yanataja namna ambavyo hawa wanawake kwanza Yaeli, alafu pia Heberi Mkeni, kwamba atabarikiwa kuliko wanawake wote Hemani. Manake hapa tunazungumzia katika Israeli kwamba alitajwa kama ambao anabarikiwa zaidi kuliko wanawake wenzao. Sasa utimilifu huu wa baraka hii si tu hawa wanawake ambao walikuwa tu kwa ajili ya Israeli. Sasa utimilifu wake unakuja kwa huyu mama Bikira Maria, ambao maneno haya yanatajwa na Elizabeti. Anasema, ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Kwa hiyo maneno haya yanatimilika kwamba si tu amebarikiwa katika tu Israeli, lakini ni katika ulimwengu mzima, kwa sababu yeye ni mama wa mkombozi. Ndio maana Elizabeti amesema, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maneno haya ya kwamba amebarikiwa kuliko wanawake wote duniani tunakuta tena katika utabiri wake katika kitabu cha Yudith sura ya 13 aya ya 18 hadi ya 19, baada ya Yudith kumshinda Holofene yule mfalme na jemedari wa
wa Wagiriki ambaye basi walikuwa wanawatawala wa Israeli kipindi hicho. Sasa maneno haya yalitamkwa na baba yake na Yudith aliyekuwa anaitwa Uzia. Sasa aliporudi akimtukuza Mungu, Uzia alisema, Uzia akamwambia, umebarikiwa binti yangu usoni pa Mungu aliye juu kuliko wanawake wote duniani, na ahimidiwe Bwana Mungu muumba mbingu na nchi, aliyekuongoza hata ukampiga kichwa mkuu wa adui zetu. Imani yako haitatoka mioyoni mwa watu wanaokumbuka uweza wa Mungu milele. Kwa unaona kitabu cha Waamuzi hiyo sura 5 aya 24 na kitabu cha Yudith sura 13 aya 18 hadi ya 19, unaona kabisa unapata haya maneno yanatamkwa katika Agano la Kale, lakini utimilifu wake tunayapata sasa kwa mama Bikira Maria ambaye kweli amebarikiwa kuliko wanawake wote. Na baada sasa ya tukio hili la Bikira Maria kumtembelea Elizabeti kama utimilifu wa kwamba ndiye aliyebarikiwa, tuna ukuta utenzi wa Bikira Maria. Utenzi huu wa Bikira Maria unaakisi utenzi wa Hana mama wa Samueli, na unaakisi sehemu mbalimbali za maandiko ya Agano la Kale. Kwa hiyo ukisoma utenzi wa mama Bikira Maria unaona kabisa ni utimilifu wa utenzi wa Hana. Sasa ni vizuri tupitie utenzi wa Hana, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya pili kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 10. Tukiyapitia utaona kabisa, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, baadaye tutakapokuja tena kupitia utenzi wa mama Bikira Maria, kumbe tufuatilie hatua kwa hatua, kwa sababu katika kufuatilia ndipo tunapata mwanga wa kuelewa, ili baadaye tuendelee kubaki imara katika imani. Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa na ufurahia wokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Msizidi kunena kwa kutabakari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu. Kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo upimwa na yeye kwa mizani. Pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu. Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za Bwana za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda, washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Toka mbinguni yeye atawapigia radi, Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masia wake. Kwa hiyo huu ni utenzi wa Hana mama yake na Samueli, baada sasa ya kuwa amempata mtoto Samueli, akamshukuru Mwenyezi Mungu, akamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amepata kile alichokiomba. Basi akaona nini kinachobaki zaidi ya kumtukuza Mungu na kumsifu kwa lile ombi nilomuomba na yeye amenijalia. Sasa ukiangalia unaona kabisa utimilifu wa maneno haya ya Hana yanapatikana katika injili hii ya Luka, katika utenzi wa mama Bikira Maria, hii sura ya kwanza aya ya 46
mpaka aya ya 55. Kumbe baada ya Elizabeth kumnenea mama Bikira Maria maneno mazuri hayo ambayo yalikuwa ameangazwa kwa mwanga wa Roho Mtakatifu, ndipo Maria na yeye akasema, moyo wangu wamwazimisha Bwana. Kwa utakumbuka maneno ya mwanzo kabisa ya Hana, na roho yangu imemfurahia Mungu mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mwenye heri au mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao, amewashusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza, wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyoahidia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Kwa unaona ule ulinganifu wa asilimia kubwa kabisa wa haya maneno ambayo mama Bikira Maria anayasema, yanatoka kwa namna ya pekee katika kitabu hicho cha kwanza Samueli sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 10, licha ya sehemu mbalimbali pia za maandiko matakatifu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tunapozungumza sasa historia ya wokovu, kwa kweli tunazungumza nini kilifanyika katika Agano la Kale kama kivuli na kama utimilifu unaokuja sasa kukamilika katika Agano Jipya. Hatua nyingine tunayoiona ya huyu mama Bikira Maria ni katika ile Injili ya Yohane sura ya 19 aya ya 25 mpaka aya ya 27 mpaka aya ya 27. Lakini haya maneno ni utimilifu upi? Ni utimilifu wa kile ambacho kilitokea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 15. Tukumbuke kwamba baada ya mwanadamu kuwa ametenda dhambi kwa ushawishi wa mwovu shetani, basi mwanadamu alijificha kwa hofu na woga, na baadaye Mungu anapokuja kumtafuta, basi akiwa anatembea bustanini, basi anamuita Adamu. Adamu alikuwa amejificha, basi anamwambia, umekula mti wa matunda ambao nimekukataza? Basi akasema mwanamke, na mwanamke alipoulizwa akasema nyoka. Basi Mungu akaanza kulani mmoja baada ya mwingine. Kumbe akaanza na nyoka ambaye ndiye aliyekuwa chanzo cha kuingiza matatizo hayo sasa katika ulimwengu na kwa mwanadamu na kwa viumbe katika ujumla wake. Sasa katika sura hiyo ya 3 aya ya 15, Mungu anatamka maneno haya kwa nyoka akimwambia, nitaweka uadui kati yako na mwanamke, na kati ya uzao wa mwanamke na uzao wako. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, na wewe utamuuma kisigino. Kwa hiyo ukiangalia haya maneno, uzao wa mwanamke huyu ni nani? Ndio kama tulivyoona ni ule utabiri ambao tayari unatimilika, malaika Gabrieli anapomtokea mama Bikira Maria na kumwambia atamzaa mwana, lakini pia anapomtokea katika ndoto Yosefu na kumwambia kwamba basi huyo bikira atazaa mwana na atamuita Yesu, ndiye atakayewakomboa ndugu zake na dhambi zao. Sasa katika hali hiyo unaona kabisa utimilifu wa maneno haya sasa unatimilika pale msalabani. Yesu akiwa msalabani, mama Bikira Maria amesimama pamoja na wale wanawake wengine pamoja na Yohane mwinjili, ndipo Yesu anaanza kumwambia mama yake, tazama mwanao, na baadaye anamgeukia Yohane anamwambia, tazama mama yako. Kwa hiyo huyu ndiye mama wa wote waliokombolewa na wote ambao wanaomwamini Yesu Kristo. Na ndio maana mama Bikira Maria anabaki kuwa ni wa pekee. Ni wa pekee, na ndio maana tunamsifu, tunamtukuza, ili kwa njia yake basi anatusaidia kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kumbe hatupaswi kuona haya, kuona aibu, hatupaswi
kuwa na hofu yoyote ile katika kumsifu Mungu, katika kumtukuza Mungu kwa maombezi ya mama Bikira Maria. Licha kwamba kuna baadhi ya madhehebu yanazungumza vibaya juu ya huyu mama, hilo lisitukatishe tamaa. Tunapaswa kutambua kwamba daima katika maisha mgongano upo. Yani utakapousimamia ukweli na kuishi ukweli unaonekana. Ila watu wakati mwingine hawakubali ule ukweli. Kumbe ndio maana utasikia labda kama ni mtu atasemwa na nini na kadhalika, lakini wanaona kabisa anachofanya ni kweli ila hawataki kukubali. Lakini kwamba ukweli unajulikana, na ndio maana hata ndugu zetu unaweza ukashanga kama ndugu zetu Waislamu katika imani yao, unaposoma kwenye ile Kurani ile sura ya 3 aya 42 inaweka wazi ile sura nzima inajaribu kuonyesha kwamba hii sura ya 3 ya Kurani kwamba katika wanawake wote ambao wamezaliwa hapa duniani, huyu mama Bikira Maria ndiye anayechukua nafasi ya kwanza. Na kumbuka kwamba Kurani haimtaji mwanamke yoyote. Haimtaji hata mke wa Muhammad yeyote. Haimtaji. Ila inamtaja kwa namna ya pekee na kumsifia kwa namna ya pekee mama Bikira Maria katika hiyo sura ya 3, Surat Bakara. Kwamba inajaribu sasa kuweka wazi ni kwa namna gani Mwenyezi Mungu alimteua huyu mwanamke, na inaeleza kwamba yeye ni bikira daima. Sasa unaweza kushanga kama hawa wenzetu ambao wanakubali kabisa kwamba mama Bikira Maria ni bikira na kwamba ni mama wa Yesu Almasiha Isa bin Maryam. Sasa wewe Mkristo Mkatoliki au wewe Mkristo wa madhehebu mengine, unapataje nguvu tu ya kuanza tu kusema maneno kwamba Bikira Maria sio bikira, au Bikira Maria hana umuhimu wowote, unasema yeye ni bahasha tu, kwamba bahasha kazi yake ni kubeba barua. Kumbe ile barua ikishafunguliwa, mtu akishafungua ile bahasha akaisoma ile barua, basi ile bahasha inakuwa haina kazi, inaweza katupwa kwenye chombo cha kutupa takataka. Lakini tukumbuke hata ile barua pia wakati mwingine inaweza kasomwa, alafu pia mtu akishaona kumbe ujumbe ndio huu akaichana pia. Kwa hiyo sasa maana yake kumbe ukisema hivyo hata Yesu anakuwa hana maana tena sasa. Maana yake hata Yesu anakuwa hana maana. Kumbe wakati mwingine tunapozungumza maneno ni vizuri tukawa tunamwachia Roho Mtakatifu atuangaze, na tumuombe Roho Mtakatifu atuangaze ili kwamba kila tunalolinena, kila tunalolitenda, tulitende kwa mwanga wa Roho Mtakatifu, na tutasaidika mno. Lakini tukiacha tu vionjo vyetu vya kibinadamu vitutawale, tukifikiri tuna akili kuliko Mungu, yani tunajidanganya. Na ndio maana ningependa pia kwa wale ambao tunashindwa kulielewa tukio hili la Mungu la mpango wa wokovu, kwamba linapita uwezo wetu, linapita mawazo yetu, linapita fikra zetu, linapita namna yetu ya kulielewa. Na ndio maana tunapaswa kujikabidhi kama mama Bikira Maria alivyojikabidhi kwa kusema ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena, nitendewe ulivyonena. Au kama vile Bwana wetu Yesu Kristo akiwa pale bustanini Getsemani alisema, hai Baba kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi bali utakavyo wewe. Sasa katika mazingira kama hayo tunapojikabidhi kabisa, hata pale tunapozani tunashindwa kuelewa, Mtakatifu Agustino anatusaidia, anasema unaposoma maandiko matakatifu, unapoangalia mpango wa Mungu wa maisha, kwa hiyo kwenye maandiko matakatifu kaona jambo ni gumu, neno ni gumu, usiseme kwamba halieleweki, sema mimi silielewi. Na hivyo uombe mwanga wa Roho Mtakatifu ili aweze kukusaidia kuelewa. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ukisoma katika waraka wa kwanza wa mtume Paulo kwa watu wa Korinto, kwa watu wote, waraka mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wa kwanza, unaona Paulo anajaribu kuangalia hekima ya Wagiriki wa kipindi kile,
lakini pia na waangalia Wayahudi ambao walikuwa na mtazamo wao katika kuangalia mpango wa Mungu. Sasa hii sura ya kwanza, aya ya 18 mpaka aya ya 20 ya 31 inaweka wazi mbele yetu hekima na upuuzi. Na ningependa ni isome yote ili kwamba tunapotafakari mambo ya kimungu daima tumwachie Mungu, na ndio maana na kumwachia Mungu maana yake ni nini? Ni kuomba mwanga wa Roho Mtakatifu atusaidie kuyaelewa. Ndio maana Yesu alipowatokea mitume wake alipofufuka tunaambiwa akawaangazia akili zao wapate kuyaelewa maandiko. Hatuwezi kuelewa maandiko matakatifu na kuyatafsiri kadiri ya mpango wa Mungu bila kuacha Roho Mtakatifu atuangaze. Ndio maana katika waraka huu wa kwanza mtume Paulo kwa Korinto sura ya kwanza aya ya 18 hadi ya 31 napenda niisome yote ili tuweze kuelewa. Tusipende kusoma neno la Mungu kwa vipisi vipisi, kwa vipande vipande. Tutakuwa tunakosea sana hasa tunapotafakari mpango wa Mungu wa wokovu. Lakini kama unasoma tu kwa kutafakari mwenyewe nyumbani, unasoma mstari fulani, unatafakari ukuu wa Mungu na unamuomba kitu fulani, hiyo haina shida, lakini daima uende kadiri ya mpango wa Mungu. Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima. Manake nitaiharibu hekima yao wale wanaodhani wana hekima, wanaoyajua maandiko matakatifu. Na akili zao wenye akili nitazikataa. Wale wanaodhani wana akili zaidi kuliko Mungu. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu, dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa unaona, yani Mungu amependa kwamba kutukomboa kwa mtindo huo, kwamba wale ambao wanaodhani upuuzi, sasa hilo neno linalohubiriwa ndio nguvu kwetu. Anaendelea kutuambia mtume Paulo, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara kama ilivyo leo hii ndugu zangu, watu wengi wanadanganywa na mazingaombwe, wanadanganywa na ishara. Kwa hiyo kumbe wao kuona ukweli wa kimungu ni mpaka afanywe vitu fulani, atendewe vitu fulani. Bila hivyo anaona kabisa nguvu ya Mungu haipo katika maisha yake, na mwisho wa siku unakuta kwamba hakuna lolote. Nitawaambia kesi mbalimbali. Unajua sisi ni lazima kama kweli umebatizwa na ni Mkristo, tena Mkristo Mkatoliki, unapaswa kujiuliza sana juu ya imani yako. Kama imani yako inaangalia vitu zaidi, kwa kweli imani yako hiyo ni inawalakini. Kama imani yako inashindwa kuweka nguvu kwa Mungu na inaweka nguvu kwa watu, na unajikuta unapoteza muda kwa watu, kuwatafuta watu, kuzunguka huku na huku, maana yake bado hujatulia, bado hauongozwi na roho ila unaongozwa na mwili, unaongozwa na mwili. Ndio maana Paulo anasema kwa sababu Wayahudi wanataka ishara, na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa hiyo Kristo ndiye nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Ndio maana nikasema sasa, kama kwa mfano mtu anasema Bikira Maria ni bahasha ambayo ilimleta tu, yani manake ile ujauzito yeye anauita ni bahasha. Manake huyu alizaliwa, alafu manake ile tumbo la mama likabaki. Kwa hiyo ni kama vile sasa huyu anatupwa. Lakini ndio maana nikasema sio jumbe zote zinazokuja kwenye bahasha zinatuzwa, zingine zinachanwa afu zinatupwa. Kwa hiyo maana yake ukisema hivyo bado kuna walakini wa kuelewa. Kwa hiyo uwezo kumuita mwanadamu kwanza ni bahasha. So, yani katika tu hali ya kawaida tunapozungumzia juu ya haki za binadamu, wewe unayetaja kwamba huyu ni bahasha, maana yake unatenda dhambi kubwa mno ya mauti. Tena ni dhambi ya kukufuru. Kama tu uwezi kumuita mama yako bahasha, uwezi kumuita baba yako bahasha, unawezaje kumuita mama Bikira Maria bahasha? Kwa hiyo ni lazima kujifikiri na kuona kwamba wakati mwingine tunajikuta tunakufuru na tunaingia katika dhambi kubwa kabisa ya kumpinga Mwenyezi Mungu. Kumbe Paulo anaendelea aya 25,
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Unaona? Maana yake kama swala la kusulubiwa Yesu msalabani linaonekana ni upumbavu, basi maana yake huo upumbavu tunaozani ni upumbavu una nguvu zaidi kuliko wewe unavyofikiri. Ndivyo Paulo anavyoweka. Yaani kama hilo jambo naliona ni la kijingajinga, yaani maana yake kama unamuona Bikira Maria tu kama tu mtu tu wa kawaida na kwako inakuwa si kitu, maana yake basi unakuwa umepotea. Unakuwa umepotea. Ndio maana sasa aya 26 anaendelea Paulo anasema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Naona? Sasa lazima tuwe makini. Ulipobatizwa maana yake umeunganika na Kristo, umekuwa kiumbe kipya. Na hivyo sasa maisha yako lazima yaendane na ile nguvu ya Kristo mwenyewe. Ile hekima ya Kristo ijazwe ndani yangu, ndani yako. Ndio maana anaendelea, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Na ndio maana utaona kwa mfano ukichukua familia ya Yesu, Maria na Yosefu, familia ya Nazareti, nini kilitokea? Watu waliona huyu ametokea familia maskini. Baba yake ni Yosefu fundi seremala, tunamfahamu. Bikira Maria mama yake tunamfahamu. Familia yao ni maskini. Lakini katika hiyo sasa ndipo Mungu anamchagua huyu Yosefu na anamchagua huyu Maria kwa ajili ya mpango sasa wa utimilifu wa kumkomboa mwanadamu. Kumbe Mwenyezi Mungu akubariki kwa kuruhusu hekima yake ikuangaze, na kwamba uongozwe na Roho na si mwili na mambo ya kidunia hii. Basi jambo ambalo pendwa msikilizaji, tunapohitimisha mada yetu hii juu ya Bikira Maria katika mpango wa wokovu leo, ni vizuri tukawa daima katika maisha yetu kutambua kwamba shetani anafanya kazi. Ile ni vizuri kulijua. Tusipolijua tunaweza tukajikuta tumekuwa mawakala wa shetani. Kuwa mawakala wa shetani sio lazima ujiunge na Freemason. Sio lazima ujiunge na waabudu mashetani. Yaani kuwa wakala wa shetani, yani shetani ana namna zake mbalimbali za kukufanya uweze kumpinga Mungu na uishi vile ambavyo unavyotaka, anavyotaka yeye, akigusa fikra zako, akigusa huruka yako, na akigusa pia namna ya tabia yako. Kwa hiyo hiyo ni vizuri. Nimependa kusema hivi kwa sababu tunapo tafakari pamoja na tunapokuwa katika kipindi hiki cha ufahamu mwaka wa kiliturujia, ambapo ndani yake tuna mada mbalimbali, lengo ni kuwekana sawa katika imani yetu, ni kukumbushana namna ya kuendelea kuishi imani yetu vizuri. Sasa ukiona kwa mfano, yani Mkristo tena Mkatoliki ndiye bado ana changamoto kwa sababu tu amesikia madhehebu fulani, watu fulani wanasema kitu fulani, baadaye anahama dhehebu dini kanisa Katoliki na kwenda dhehebu eti kwa sababu tutasikia mmoja aliniambia mimi fazi sasa hivi nimekuwa dhehebu fulani kwa sababu sisi tunaabudu sanamu. Nikamwambia pole, umepotea. Basi kumbe tusipokuwa makini kwamba kile ambacho kimo na kimeandikwa, kwa sababu tu mtu anakitafsiri kwa mapenzi yake, basi tutajikuta tunashindwa kuelewa. Ndio maana Petro anapozungumza juu ya maandiko matakatifu anaomba tuyaelewe katika mwanga wa Kristo, kwa sababu mtakatifu Jeronimo anasema kutoyaelewa maandiko matakatifu kwa kweli ni kutokumuelewa Kristo, kwa sababu hili ndio neno la Mungu ambalo limemilishwa katika maandishi. Nafsi Kristo Yesu
ambaye ametoa mwili tumboni mwa mama Bikira Maria ni huyu huyu tena ambaye ni nafsi, ambaye sasa nguvu yake pia inadhihirika katika maneno haya ambayo yamefanywa mwili katika mfano wa katika maandishi tunayosoma, ni pumzi ya Mungu. Ndio maana Petro anaonya kwamba tuwe makini, yani tusipokuwa makini tutatafsiri maandiko tunavyotaka sisi, na mwisho wa siku tutajikuta tumepotea. Naomba nisome waraka wa pili wa mtume Petro sura ya kwanza aya ya 19 mpaka aya ya 21. Petro anasema hivi: nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa iangazayo mahali penye giza, mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Petro anasema mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza. Sasa ukiliangalia neno kama taa ing'aayo itakusaidia, lakini ukiliangalia neno kama sio taa, basi unakuwa umepotea. Ndio maana Petro anasema mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Maana kutakapotimia wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, tukiendelea kubaki na imani hiyo na udumifu huo, basi tutaendelea kuwa na furaha, tutaendelea kuwa na raha. Anaendelea kusema aya ya 20: mkijua neno hili kwanza, ya kwamba kuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama pendavyo mtu fulani tu. Unaona hiyo sentence ilivyokaa? Ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Ndio maana tunaendelea kuonya kwamba tunapozungumza mpango wa Mungu wa wokovu, huyu mama Bikira Maria ameandaliwa tangu milele kwa ajili ya ukombozi wetu sisi wanadamu, kwamba anakuwa ni mshiriki wa ukombozi wetu. Sasa ni mpango wa Mungu, na hivyo ni lazima tuingie katika mpango huu wa Mungu. Tusipoingia katika mpango huu wa Mungu, hatuwezi kuelewa. Kwa hiyo maandiko matakatifu hatuwezi kuyatafsiri tunavyotaka sisi. Lazima tuyatafsiri katili ya mwanga wa Roho Mtakatifu. Na kwa njia hiyo tutaelewa vizuri mno. Na tutakuwa na furaha na wala hatutatetereka. Kwa hiyo tunapaswa kuwa imara. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Manake maandiko matakatifu sio mapenzi ya mwanadamu, sio mawazo ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Umeona? Na Roho Mtakatifu. Sio na wakiongozwa na mwanadamu wenzao. No, na Roho Mtakatifu. Kwa swala la maandiko matakatifu, Biblia sio mapenzi ya mwanadamu, ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunavyotafsiri na kueleza ujumbe huu, ni vizuri tukaelewa katika mpango huo wa Mungu, ili mwisho wa siku tuendelee kujazwa neema na baraka ya kimungu itakayotusaidia tusiteteleke. Ndio maana sasa, ndio maana Yakobo kwa kutambua hilo anazungumza juu ya udumifu katika imani. Waraka wa Yakobo sura ya kwanza aya 5 hadi ya 8. Yakobo anatukumbusha imani yetu sisi wa Kristo. Anasema: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu. Unaona, ukipungukiwa na hekima uombe dua kwa Mungu, usali. Ukiona unapata ukinzani, sali: Mungu, mimi hapa nashindwa kuelewa. Ndio maana Mtakatifu Agustino alisema, unaposhindwa kuelewa usiseme hayaeleweki maandiko matakatifu, au hili jambo la kimungu halieleweki. Sema hivi: mimi sielewi. Haiwezekani Mungu asieleweke. Ni sisi katika ule udogo wetu, katika ule ubinadamu wetu, katika ule udhaifu wetu, ndio tunashindwa kuelewa. Tunashindwa kuelewa mpango wa Mungu. Ndio maana inafika mahali tunaona tu kama tu
Bikira Maria tu ni binadamu tu wa kawaida tu, basi tu tunamchukulia poa tu, umeona, tunamsema tunavyoweza kumsema. No, hapana, sio sahihi hata kidogo. Ndio maana anasema, lakini mtu akwenda kipungukiwa na hekima, naombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa, ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Mshika mbili moja umponyoka, mtaka yote kwa pupa ukosa yote. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ambayo anatukumbusha mtume Yakobo. Kumbe mpendo wa msikilizaji na mtazamaji, na kuombea ujazwe nguvu ya imani thabiti, matumaini na mapendo, ili kwamba imani yako isitetereke na ubaki thabiti daima, kwa sababu Yesu anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Maana yake atakayebaki imara katika imani na kuyapokea mafundisho yangu ambayo nimeyafundisha kupitia kanisa lake moja takatifu Katoliki la Mitume, atabaki kuwa salama na atabaki kuwa na amani. Haiwezekani hata siku moja ukataka utembee ukiwa umepiga msamba alafu unasema unaweza kutembea. Pana. Au upo katika mguu sawa, full stop. Uwezi ukatembea mguu mmoja upande huko, mguu mmoja upande huko. Amua. Fuata mafundisho ya kanisa, ishi mafundisho ya kanisa, shuhudia mafundisho ya kanisa, fundisha mafundisho ya kanisa, tetea mafundisho ya kanisa. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.